niko na wanangu wa boda boda. Siku ilikuwa ngumu abiria moja moja, nikasema leo geto ni ugali na mboga mboga, mana mpaka sasa yonekani dalili ya kitoga. Basi nimetulia tuna minya minya sima, huku na waza nane leo ni mwaribie steam. Hata sijui ni wapi mawazo alipotokea, eti ni jaribu kumtongoza customer care. Basi nkapiga moja 00 faster, na kila nikisikia sauti ya kidume na kata, nikajaribu kamara tano visijapata kupiga, mara ya sita tumtoto huyo kanasa. Mendo kumbi wakutega ulimbo, ukigusa na nasa hutoki tena. Na nikitembeza fimbo, mara moja tuwa nani nganinia. Customer care, customer care, liu kanasa. Customer care, customer care. Jina langu Mawenge, naishi Kiwalani, ni bodaboda hapa bombom barabarani. Aha, asante sana kwa kutupigia, nini tatizo lako tuweze kukudumia? Sim zote nazopiga zinakata, yani sijui sababu ni nini mpaka na data. Kama salio, mbona muda maongezi ni nao, naomba nchekie, labda ni maswala ya mtandao. Okay, tafadhali na kumbo subiri, sikate sina kushulikia data. Mendo fundi wa kutega ulimbo, ukigusa na nasa hutoki tena. Na nikitembeza fimbo, mara moja tuwa nani nganimia. Customer care, customer care, liu kanasa. Customer care, customer care. Kweli kabisa nimefurahi ulivyo mkarimu, na nivutia kwa kukusikia tu kwenye simu. Amini kwamba mwenzako umesha nitia wazimu, so kama uko single naomba hiyo nafasi muhimu. Ha, I say mbona umefika mbali, unanifahamu kama nimeolewa tayari. Sio mbaya, na mimi pia na testi zari, naweza kwa bahati yangu na ukanikubali. Tafadhali sana Mawenge usimbishi, hebu kata, unajua hii ni simu ya ofisi. Sawa, lakini hii mimi ndo namba yangu, so ni cheki humu kitaka kunipa jibu langu. Kupita dakika kumi tu jumbe nikapokea, sevu namba yangu mindo yule customer care. Mzee nikaomba deti yani bila kuchelewa, leo niko naye geto na ugali nishasongea. Mendo fundi wa kutega ulimbo, ukigusa na nasa hutoki tena. Na nikitembeza fimbo, mara moja tuwa nani nganimia. Customer care, customer care, liu kanasa. Customer care, customer care. Please don't.